Paulo. Hapana, brother Tobias asiingie kwa hekalu. Asiingie. Alipatikana na scandal. Ujume kutoka kwa Father Caleb. Aliiba two curtains na akakunywa chai kwa kikombe ya Pasaka. Mbona alimis kidogo kidogo? Ah, Christine. Brother Maris. Nilikuwa naomba mama anaweza join sisterhood. Unataka kuingia sisterhood? Juu umeva white ama? Hapana, ni mwito. Mwito ama pia pressure? Hapana, nimesikia sauti na nikakata kauli. Dada Christine, mbona una risk? Utaka a whole year bila conjugal rights? Lakini nimekata kauli. Oh yeah. Dada Christine, hujakata kauli. Unakata maji. Hujamalizana. Enda ucheze cheze urudi. Lakini dada Damaris, si umekaa hapo miaka 10. Sasa mimi hata mimi nitawezana. Mama, chini ya maji. Salamu alaikum. Alaikum salam.